Hatimaye tunasonga mbele zaidi na hii hapa ni katika sehemu yetu ya pili. Lakini mtoto wa mtumwa huyu ambao ameepuka kufa, maana watoto wa kiume wote walikuwa na uawe, na maana huyu anasema hii ni wewe unafahamu pamoja na mimi. Hakuna mtu mwingine anayejua. Huyu ni mwanangu. My mother and her mother before her were branded to the Pharaoh's service. Mimi nimepewa jukumu la kuwa mtumishi na kuwa mwaminifu katika jumba la Farao. Hili unalotaka kulifanya madam sio sahihi. Akama nimesema hivi. Huyu ni mtoto wangu. And you will serve him as you serve me. Sasa utamtumikia mtoto huyu kama unavyonitumikia mimi. Sink it into silence. Kwa naomba ukae kimya. Huyu mama ana kiapo kwenye mkono wake hapo kwamba ataitumikia nyumba ya Farao kwa uaminifu. Sasa hili ni tatizo kwake. Sasa akazamisha ule kile kikapu kupoteza ushahidi, lakini bado nafsini mwake alitamani afiche siri hii. Akaficha kile kitambaa, akambainua mikono juu. Sasa kula kiapo kupitia maji haya, na siku utakapovunja kiapo hichi hakika utakufa. The day you break that oath will be the... Yani siku utakapovunja kiapo hichi ambacho tunafanya mimi na wewe, agano hili, utakufa. Kwamba hutomwambia mtu wote kuhusiana na siri hii. Alimpa kiapo. Mama anasema mwanangu huyu utakuwa mtu mkubwa sana katika taifa la Egypt. Misri. Live when the pyramids are dust. Anasema vizazi vyote vitakutukuza. Wafalme watapiga magoti mbele yako na kukusujudu. You shall be called Moses. Kwa kuwa nimekutoa kwenye maji, basi nitakuita Musa. Kwa kuwa umetokana, nimekupata kwenye maji patakatifu, basi nitakuita Musa. Mungu alishampa jina kwa kumtumia mwanamke wa Misri, basi Musa jina likapatikana, na hilo ndilo jina ambalo Mungu alilichagua. Mungu hutumia watu, hutumii mawe. Hata ule simdhania anaweza kutumiwa na Mungu. Huwezi kuamini. Such favor with the people can be dangerous. Miaka kadhaa baadaye ikapita. Walizaliwa watoto wengi katika jumba la Farao, na alikuwepo Farao mwingine kwa sasa ambaye ndio yuko madarakani, na alikuwa na mtoto wake ambaye anaitwa Ramsey. Hicho kipindi ndio kipindi cha kukua kwa Musa, na Ramsey na Musa walikuwa na rika moja. Sasa kulikuwa kuna ubishani mkubwa kati ya Ramsey na Musa. Na mfalme huyo anampenda Musa. Anasema, yes, haina maana kwamba mtawala wa nchi hii anaweza kuwa mtoto aliotoka kwenye kiuno changu. Ila mtawala wa nchi hii ni yote ule atakayetii amri katika ukoo wa Farao. Of your body. Who else could be your heir? Unafikiri ni nani unapaswa kumtetea baba kama somi? Baba anasema nimesha kuambia. I owe that to my fathers. Yeyote atakayekuwa kiongozi wa Egypt atakuwa ni mtoto kutoka katika uzao wetu. So lazima awe mwanangu. Wewe hujatimiza kanuni zote. Kuna vitu bado. Musa kila anachoombea kufanya anafanya, tena kwa uaminifu mkubwa na kwa nguvu kubwa. Kwa tunaangalia ni nani anayeweza kufanya kazi. Nilikupa kazi ya kujenga mji wa Goshen, lakini muda umepita sana. Goshen haijakamilika. Hii ilikuwa ni makao mapya ya Farao. Alipewa kazi hiyo Ramsey, lakini hajakamilisha. Kwa mabishano ilikuwa ni makali sana. No pretended brother. Anasema ni kaka wa kujifanya. Hatokaa kae kwenye kiti cha ufalme baba. Mimi nakuwa pia. Mimi ndo nitakayekuwa mrithi wako. Baada ya wewe mimi ndo nitakayekuwa Farao. I too shall have. Akambe iwe na isiwe, nitakayemchagua ndiye atakayekuwa kiongozi. Lakini mwanamke atakayekuwa katika kiti hichi kama mke wa Farao atakuwa ni binti anaitwa Thesi. Huyu binti anamuita Thesi, anapendwa sana na Farao na ni mtoto dada yake mmoja. Ni mtoto tu wa dada yake. Yes. Mwingine sasa. Can't see him. Sasa Moses. Mambo haya. Leo Moses alikuwa anarudi baada ya kupewa kazi kubwa sana. Alipewa kazi kwenda kuwapiga. Mara zote Musa alikuwa anatumwa kwenda kuvamia falme mbalimbali na kuleta utukufu kwa Farao. Sasa hii ilikuwa ni kazi yake moja kubwa sana, alitumwa. Na leo alikuwa anarudi. Binti Thesi anampenda sana Musa, alikuwa anamsubiri kwa mkubwa sana. Ni moja katika mabinti Farao. Yaani wamezaliwa katika ukoo huo. Na huyu ndio mwenye kibali na Farao wa sasa, na ndiye aliyemtazamia kwamba
Kama Musa atakuwa madarakani, basi huyo atakuwa ni mkewe. Kama si Musa, basi lazima tu mwanamke huyo ataolewa na yoyote atakayekuwa madarakani. Hili alishalipitisha. Sasa Musa ndo anaingia. Baada ya miezi kadhaa alitumwa kazi na amerudi na ushindi mkubwa. Kaja na zawadi kibao. Katika moja ya nchi ya Kiafrika alikwenda kufanya kazi. Alright. Wakati anakaribishwa kwa furaha kubwa bwana Musa. Huyo ndo Musa. Sifa kibao. Kamanda Musa ametoka Ethiopia. Katoka Ethiopia na amekuja na zawadi kimkem. Awali alitumwa kwenda kupiga ufalme wa Ethiopia na kuleta mali zote za Ethiopia, ni kuleta utawala wake hapa. Lakini Musa alitumia hekima kubwa. Kapiga magoti mbele mfalme. Mfalme anasema heshima kubwa, karibu sana serpents used against you, mtoto dada yangu. Mara zote nimekuwa nikikutuma kupiga falme, umepiga kuliko umeleta ushindi mkubwa. Who is this fair Thesi amefurahi. house of Pharaoh? Nani huyu mzuri kaja katika nyumba ya Farao? at your return. Karibu sana kaka kwa kurudi. Ramsey ni mnafiki. Great one? Jamaa anasema sina sababu karibisha na Great one? Yeah. Nimekuletea mfalme Ethiopia pamoja na mke wake, mfalme na queen wa Ethiopia. Alitumwa kwenda kuwapiga, lakini ameenda kuongea nao, wakaelewana kuweka connection na Farao. Command them to Piga magoti mbele mfalme. Ramsey anasema kwamba hatuko kwenye utaratibu huo. Hawa sikuwavamia, ila niliongea nao tukakubaliana. Umekuja kufanya friendship, yani urafiki na Farao. Kwa hiyo hakuna cha magoti, ni kupeana heshima. welcome as a friend. Bwana karibu kama rafiki. Mwanangu alinipa taarifa zote na mambo yote ambayo mliweza kuyafanya. Kwa hiyo karibu kama rafiki. Of your friendship. Anasema kwa sababu ya urafiki wetu, na mimi nataka nimzawadie mtoto wako mwenye hekima sana huyu. Musa alimpa pisi ya madini aina ya green. Yani green tourmaline. To see a man honored by his enemies. Ni heshima yangu kubwa sana. Nilituma watu kuwavamia ninyi kama maadui zangu, lakini badala yake mmekuja kuwa kama rafiki zangu. Comfort. Basi mwakaribishe wageni na kuwapa hifadhi safi. Yani Musa alitumwa kwenda kupiga, lakini alitumia hekima alionayo. Akawaleta kwa hekima na wakaelewana. Haya. Hapo ndipo Farao anapompenda Musa. Anasema lakini pia sio tu mfalme peke yake, ameambatana na watu walikuwa kimsindikiza na wamekuja na zawadi mbalimbali kutoka katika mji wao mkuu wakimsindikiza mfalme wao. Wamekuja na goldi, shaba. Unajua ukitaka mali za mwanadamu, teka kwanza moyo wake. Sasa Musa aliuteka moyo wa watu hawa na wamekuja kwa moyo. Sasa si kuwavamia kuwanyang'anya mali zao na madini yao na mashamba yao. Kwa moyo aliteka mioyo yao. Mwisho wa siku wamekuja na dhahabu, kila aina ya madini. Down the Nile 20 full barges. Sasa anamsomea idadi ya vitu vilivyoletwa. All for your new. Anasema vyote hivi ni hazina ambaye itakwenda kujenga mji wako mpya wa Goshen. Unfortunately, I have. Anasema ni kweli, nashukuru kwa habari hiyo, lakini mji wa Goshen mpaka sasa hujasogea, maana alipewa kazi Ramsey na hajafanya kitu. Ramsey anasema kama baba, naona mimi sifai, umpe Musa basi na ile jengo amalizie yeye, huo mji amalizie yeye. Maana mara zote naona sifa nyingi zinaenda kwake. Deliverer. Hapa anasema ina tatizo. By every falling star since my father's time. Na ziko taarifa ambazo nilikuwa nikisikia toka kipindi cha kuzaliwa kwa baba yangu kwamba kunayo nyota ya mkombozi atakuja kukomboa wana wa Israeli kutoka katika mikono yangu. Hizi taarifa mmezisikia? Ramsey anasema ndo taarifa zilizojaa. Na sasa wana wa Israeli hawataki tena kufanya kazi. Wanasema mkombozi amekuja, atakuja kuwakomboa. Sasa mzee akajadiliana na binti anayempenda sana. Anamuita anko. Na anampenda kwa yule binti, kapata kibali tu. Sasa anasema kaeni mbele yangu ninyi nyote niwape kazi. Baada ya kazi ya kwanza ya Musa. Would you please your Pharaoh Moses? Unaweza kumtendea hili Farao Moses? You build my city. Ukasimame kwa ajili ya kujenga mji wangu Goshen ambaye Ramsey ameshindwa kujenga. Jamaa anasema kila neno litokalo kwako mfalme ni amri kwangu. Is a myth. Anasema anasikia Ramsey akisema kwamba kuna mkombozi amekuja kuwakomboa na Israeli. Kwa hiyo nyota ya Musa ilikuwa inasoma mapema kwamba atakuja mkombozi yuko njiani. Kwa watu wa zamani walikuwa kiishi kwa kutazama nyota.
Sasa anasema wewe kwa kweli taarifa umeziona ni kubwa sana. Sasa mimi nakupa kazi ufanye pelelezi wa kina wewe kama Ramsey. Kuniletea huyu mtu ambaye atakuja kuwa ndo mkombozi wa kuwatoa wana wa Israeli katika mikono yangu na kuwapeleka katika nchi ya ahadi.